Jina langu naitwa Irene Goele, ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO, na tumewaita leo hapa asubuhi kwa ajili ya kuwapa taarifa ambayo tungependa wateja wetu na Watanzania kwa ujumla waifahamu, ya kwamba tunaanza rasmi zoezi la maboresho ya mfumo wa luku kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Kama ambavyo mmekuwa mkisikia, tumeanza zoezi hili katika maeneo mbalimbali nchini. Tayari kuna mikoa ambayo zoezi linaendelea, kama mikoa ya Kanda ya Ziwa, Kanda ya Magharibi, Kanda ya Kusini na Kanda Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo sasa ni zamu ya mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, ambayo kitanesco tuna takriban mikoa mitano, na zoezi hili linaanza tarehe 22 kama nilivyosema, tukiwa na malengo au madhumuni makubwa mawili. La kwanza kabisa ni kwa ajili ya kuendana na mabadiliko ya kimfumo ya mcheza luku ya kimataifa, lakini vile vile tunafanya zoezi hili kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama wa mita za luku hapa nchini. Kwa hiyo wateja wetu katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, kuanzia tarehe 22 ambayo ninaisema, watakapokuwa wamenunua umeme kwa mara ya kwanza, watakutana na mabadiliko kidogo ya maboresho haya. Kwa hiyo nini ambacho sasa kitatokea kwa mteja kuanzia tarehe 22 pale atakapofanya manunuzi ya umeme? Atakaponunua umeme kwa kutumia njia ya simu au kwa wakala, atapokea kundi la tarakimu 60 ambazo zitakuwa zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza na kundi la pili litakuwa kwa ajili ya maboresho ya mfumo wa luku, na kundi la tatu litakuwa kwa ajili ya umeme ambao atakuwa ameununua. Kwa hiyo mteja atakachotakiwa kufanya ni kuingiza makundi haya tarakimu 20-20 kwa kufuata mpangilio. Ataingiza kundi la kwanza tarakimu 20, atabonyeza alama ya reli ama okay kukubali. Ataingiza tena kundi la pili tarakimu 20, atabonyeza tena alama ya reli ama okay kukubali. Lakini atahitimisha pia na kundi la tatu ambao utakuwa ni umeme wake alionunua, na atabonyeza alama ya reli ama okay kukubali. Na hapo mteja atakuwa amefanya vitu viwili kwa wakati mmoja: ameboresha mita yake, lakini pia ameingiza umeme ambao atakuwa ameununua. Na zoezi hili la kuingiza tarakimu 60 litafanyika mara moja tu. Baada ya hapo mteja ataendelea kununua umeme na kupata tokeni la tarakimu 20 kama ambavyo utaratibu wa kawaida wa sasa ulivyozoeleka. Sasa nipende kuwahimiza wateja wetu wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kwamba kampeni yetu hii ya maboresho ya mfumo wa luku, tunasema mita yako tuna kazi nayo. Kazi pekee ambayo tuko nayo ni kukuwezesha wewe mteja kufanya maboresho haya ya mfumo wa luku, na ili sisi basi ituwe rahisi kukamilisha takwa hili la kimataifa ambayo tunasema la kuendana na mabadiliko ya kimfumo ya viwango vya luku vya kimataifa, na ambapo kufikia tarehe 24 ya mwezi wa 11 itakuwa ni ukomo wa zoezi hili katika maeneo yote nchi nzima. Sasa zipo changamoto ambazo tumekuwa tukizipata kwa wateja katika maeneo mengine mbalimbali ambako zoezi hili tayari limeshaanza kufanyika, na kubwa zaidi zikiwa mbili. Moja wapo ni uelewa mdogo wa wateja. Mwingine anakuwa anaingiza zile token bila kufuata mpangilio wa hatua, na hivyo inamsababisha anashindwa kufikia mwisho wa kuweza kufanya maboresho. Lakini vile vile ziko baadhi ya mita chache ambazo zinakataa hizi keychain tokens ama tokens za maboresho. Kwa hiyo inapotokea hali hiyo, basi tunawaambia wateja wetu wawasiliane na sisi TANESCO, na kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani tuna takriban mikoa mitano kama nilivyosema: mkoa wa TANESCO wa Temeke, mkoa wa TANESCO wa Ilala, mkoa wa TANESCO wa Kinondoni Kusini, lakini pia Kinondoni Kaskazini, na mkoa wa TANESCO wa Pwani. Sasa tunazo namba zetu za huduma kwa wateja ambazo tunapenda kuwaambia wateja wetu pale ambako inatokea watapata changamoto ya kuweza kufanya maboresho haya, waweze kuzipiga namba hizi ili basi tuweze kuwapatia msaada. TANESCO tumejipanga vizuri katika ofisi zetu kuweza kuwasaidia wateja wetu, na tayari zoezi hili limeanza kutolewa elimu. Kama ambavyo mmekuwa mkiona, tunapita katika maeneo mbalimbali kuweza kuzungumza na kuwafahamisha wateja na kuwapa elimu ya namna gani tunaweza tukafanya maboresho haya.
Kwa hiyo nipende kuzitaja namba hizi za huduma kwa wateja katika mikoa hii ambayo nimeitaja, ili basi mteja akipata changamoto yoyote aweze kuwasiliana na mkoa husika ili tuweze kuwahudumia. Kwa mkoa wa Temeke namba hiyo huduma kwa wateja ni 0694169798. Kwa mkoa wa Kinondoni Kusini ni 0756251753. Kwa mkoa wa Ilala 0733212575. Mkoa wa Kinondoni Kaskazini ni 0692768587. Na mkoa wa Pwani 0738256237. Zoezi ile ya maboresho ya mfumo wa Luku ni zoezi la bure, hakuna gharama yoyote ambayo mteja ataingia. Kwa hiyo tuwahimize wateja wetu kuweza kuwezesha maboresho haya kufanyika, kwa sababu sisi kama shirika kuweza kumfikia kila mmoja na kufanya maboresho haya inaweza kuwa ni changamoto, lakini kwa wao, kwa sababu wanapofanya manunuzi ya umeme inakuwa ni rahisi, basi wanapopokea hayo makundi ya tarakimu kwa ajili ya maboresho, tuwaombe waweze kufanya maboresho hayo, na pale ambapo watakutana na changamoto yoyote waweze kuwasiliana na TANESCO ili tuweze kuwapatia msaada zaidi.